kukatiza awali, tulikuwa tunajaribu kulijaza lile pengo ambalo umesema kiatu chake hujui yuenda mbele ama yuarudi nyuma. Lakini leo hii kumejitokeza taswira ya kwamba je, chama kitabaki ndani ya serikali pana ama chama kimeachwa katika njia panda badala ya kuwa katika serikali pana? Nafikiri ni wazi kwamba chama hicho tayari kiko katika njia panda. Kuna nusu wanafikiri kwamba hawastahili kuwa ndani ya serikali, na kuna nusu nyingine inafikiria kwamba wanastahili kubaki ndani ya serikali. Umeona jinsi ambavyo kulikuwa na malumbano. Kwa mfano, Edwin Sifuna aliongea tofauti sana na wenzake. Ni kama kwamba fikra zake ni tofauti na jinsi ambavyo labda, na kila mmoja anasema baba aliniambia, baba alitaka hivi na hivi na hivi. Je, tuna kitabu ambacho baba aliandika kwamba mkataba ndio huu, hapa ndipo tutakapokaa? Na waliotutangulia katika mbele ya haki, kwa mfano baba, hawatakuwa na usemi katika siasa jinsi tunavyoenda mbele. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kutakuwa na tsunami kwanza ndani ya ODM. Watakorogana wenyewe kwa wenyewe hadi wapate mwelekeo. Kwa mfano, wakati Jaramogi Oginga Odinga aliaga akaacha Ford, kukawa na ulumbano kati ya Michael Kijana Wamalwa na Raila Odinga. Hadi Raila Odinga akaamua aache Ford Kenya, kisha akaanzisha mambo yake mwenyewe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna watu ambao labda ni majani ambayo tayari wamenyauka ndani ya ODM, itabidi waanguke kwenye mti ule wa ODM, na kuna wale watabaki na ODM. Itakuwa changamoto kubwa kwa ODM, kwa mfano jinsi walivyokuwa wakisema kwamba wanastahili kuwa na mgombea wa urais mwaka 2027. Je, itakuwa nani kati yao? Tumesikia vijana wa kumuita Babu Owino, kuna wengine wanapiga ni kama kwamba watamuunga mkono Rais William Ruto, na jinsi ambavyo Rais William Ruto mwenyewe alisema hata achilia ODM yanguke. Ina maana gani? Atashikilia vyama viwili, itabidi asukume ODM. Kiongozi Tayari ni kama amejitawaza, na amewakumbusha kwamba yeye ni kati ya waanzilishi wa ODM. Kwa hivyo kumbuka, ndani ya ODM kuna wanachama wa kudumu, na wanachama huwa hauandikishwi kwa Registrar of Political Parties, huwa ni ndani ya roho, ndani ya moyo. Kwa hivyo labda niliulizwa jana mahali kwenye studio fulani, je, Mheshimiwa Ruto akiachiwa ODM anaweza kutoroka nayo? Naambia ataweza kudandia wakati wowote, kwa sababu tayari ni chama ambacho kina mizizi, ni chama ambacho kina wafuasi. Ukisema kutoka Kibish hadi Vanga, kutoka Kiunga kule hadi visiwa vya Mageta na Mfangano. Kwa hivyo ni chama ambacho kina mizizi Kenya mzima, na wakati mwingine hata unaweza kuona nchi za jirani zimeanza kuiga mambo ya ODM. Kwa hivyo baba, pengo aliloliacha ni kubwa, na ikiwa mtu mmoja anafikiri ataingia kwenye kiatu hicho, labda wawili, watatu, wanne hadi 10 wavae kiatu hicho ili waweze kusonga mbele pamoja. La sivyo ni kiatu kizito, kiatu kikubwa, na kiatu ambacho hakijulikani kisigino ni wapi na mbele ni wapi. Ataolea katikati kama dau. Bora waolewa wanakotaka kwenda tu. Mutuku, swala linalojitokeza hapa pakubwa, manake tumezisikia kauli nyingi. Wapo watabaki, wapo kweli, lakini tayari walipokuwepo walikuwa tayari na minong'ono. Hii minong'ono itanyamaza kwa wale ambao wapo ndani ya serikali pana? Baba, may your soul rest in eternal peace. Kuna mambo mengi kama vile nikuambia, kuna mtu alisema kupeana mwelekeo, lakini mwelekeo haukuwa kwa pande ya broad based government. Ndugu yangu hapa Meli amenukuru yale Secretary General aliyasema, ati baba akasema hivi, baba akasema hivi. Kweli aliyasema, na pia ni ukweli ya kwamba alisema tuko na hii serikali, na sio mara moja, mara nyingi sana. Tuko na hii serikali mpaka mwaka wa 27. Na hapo hakukosea kusema wako pamoja na wako in the broad based government to stay. Na ni vizuri tuelewane kwamba regimes ama awamu
hawamu ya wakati huu ya President William Ruto ni miaka 5. Na akawaelezea kwa hawamu hii tuko na yeye na tutoki. Kwa hiyo sasa wale wanafikiria watatoka, na kama leo ilikuwa ni ishara kubwa sana kwamba licha kuwa na mabingwa magwinchi na watu wengi wa muhimu sana walifaa kuzungumza kwa maziko ya leo, kulitafutwa nafasi ikaonyeshana wazi walioletwa kutoka ODM na wakapewa nafasi wakazungumza. Ile nafasi walipewa kuzungumza ni kama kula kiapo. Na walizungumza mbele ya rais ambaye ndiye aliwateua. Kwa hivyo ni kumaanisha at least kidogo tu tumwamini rais wetu William Ruto kwamba ataweka mikakati yale walikula yamini pamoja na mwenda zake. Manake ni wazi kabisa kwamba hiyo nafasi ya watu wengine kuzungumza, mawaziri hao 6 ambao walizungumza na wakaitwa experts, hiyo nafasi litafutwa mbele ya rais mwenyewe na akavumilia wazungumze. Kwa hivyo ulikuwa mpango ya kwamba yale tulizungumza na huyu leo tunamzika, nitaendelea na vile tulisema na sitabadilika. Kwa hivyo mimi kwa wakati huu labda tukikaribia 2027 kuna migogoro ni nani atakuwa mkubwa. Na mimi nikipewa nafasi ushauri yangu itakuwa ni hivi. ODM sitaki watu waanze kusema ODM katika familia Raila ni nani atakuwa mkubwa. Raila Amolo Odinga alikuwa na pendo na kila mtu nchi ya Kenya. Na wale walikuwa namuona kama Mjaluo, wengine wetu hatukumuona. Mimi mwenyewe chama ile nilipata nguvu ni ODM 2005. Na mimi kwa mfano tukifanya kampeni ya 2005 ndio jina itoke ya Orange. Maana kulikuwa na chungwa na ndizi. Ndio sasa wakati chungwa ilishinda tukachipuka Orange Democratic Movement. Mimi nilikuwa mahali pa kwanza kusalimiana na rais wa Kenya, tulikuwa Marakwet tukifanya kampeni. Kwa hivyo chama isichukuliwe ni ya familia ama ni ya kikabila. Kwa hivyo vile nimesikia watu wakizungumza kwa maziko ya leo, kuna viongozi kutoka sehemu mbalimbali ya Kenya nimesikia wakizungumza, nikasikia wanazungumza kama viongozi. Kwa hivyo wakati ufikapo iwe na sasa ni ODM inataka kiongozi wa kuongoza hiyo chama, iwe kuna nafasi ya mtu yeyote kutoka sehemu yote ya nchi ya Kenya, including and not limited to the current president of the Republic of Kenya. Akitaka kwenda pale ajitokeze kama kiongozi achaguliwe. Mutuku, kelele zipo, tumezisikia, minongono imekuwepo. Hii minongono rais ataizuilia vipi? Manake tayari hichi chama kinaonekana wengine wanazungumza na kauli ndimi tofauti. Wacha nijibu hivi. Rais mwenyewe ni rais wa Kenya kwa kuchaguliwa. Na lakini hakuchaguliwa na kila mtu, alichaguliwa kwa wingi. Nao pia tuingie kwa chama ya ODM. Kelele zipi nzito kuliko zingine? Ni kelele ya kusema tukae hapa ama tuko pamoja na wewe, na hata uchaguzi kiitwa leo hatuko na wewe. Tuangalie, manake lazima, hata ulisikia dadake mwenda zake alisema walikuwa na kutofautiana kila wakati, lakini kidogo wanasikizana. Pia kwa chama ya ODM kunaweza kuwa na wale wana mawazo na maono tofauti, lakini hao ndio wengi kuliko wale wana maono ambayo tukae ndani ya broad based, na ifikapo mwaka wa 2007 tutapanga. Hao ndio wengi. Kwa wakati huu sauti tutasikia, na sauti si mbaya, lakini si kumaanisha hizo sauti za wengine pasipo kutaja majina, manake ni wachache wakajiita that force. Manake sina ruksa ya kuwataja majina hapa, manake unajua namna kila wakati unataja mtu jina unampa sifa mingi. Unaona hata Daudi alipoenda kumuua Goliath ya kumuita jina yake. Lakini mimi nikianza kupatia watu majina yao hapa mbele ya runinga na wapatia sifa sio zao. Lakini wao wana kelele zao kidogo. Wakati huu ni kuomboleza, wakati huu hatuna nafasi yale yaliyosemwa na mwenda zake Raila Amolo Odinga kwenda kinyume nayo. Maana yake alisema mpaka 27, lakini 27 tutakuwa na mgombea. Hiyo ikifika ni wakati yeye mwenyewe alikuwa na mpango. Na pia sisi wote regardless of our age, tuangalie umri wetu,
tuangalie, alikuwa mzee. Hakuna mtu ambaye huwa wakati wake umefika kwa mawazo anajua umefika. Kwa hivyo tusipange vitu sana nikana kwamba we are in control of things in this world. Bila shaka, licha ya kwamba hatuwezi kucontrol chochote, lakini katika maisha tunapanga na kuna mipangilio. Licha ya Mungu ndiye mpangaji wa kila kitu ya maisha ya kesho, lakini lazima upange kama binadamu. Mungu akiamua ulichokipanga akiridhie, atatia tiki upande wake, lakini akisema kiende upande mwingine, naye ataona kwamba wachana na hili, enda njia hii. Lakini hili ni dhahiri, hata rais mwenyewe alivyozungumza akisema sitakubali zile kelele za watu wanazotaka kuipeleka ODM kwenye upinzani. Anaufahamu kwamba bado kuna minong'ono ndani ya ODM kuhusu ule usuhuba alioingia na marehemu Raila Odinga.